lakini pia tayari wameitisha kikao cha halmashauri kuu ya OPCW Jumatano ijayo ili kujadiliana hatua zitakazofuata, huku taarifa nyingine zikitoka. Antoine Musakelo, kila Jumamosi saa tatu usiku hapa hapa Star TV. Eti, una mtu gani ambaye unatamani timu ya talent? Babwe, mimi mashuhuri kama unavyojua. Tangu aliposhika wadhifa huo mwaka jana, amesema shambulizi hilo lililofanywa na Urusi lilikuwa ni baya na la kushtusha. Kuna kistaarabu bwana. Kuna kistaarabu na kama miaka ni chini ya 18 hairuhusiwi kabisa. Na nilikuwa nina chat kidogo na scholar, scholar Sanga. Akaniambia kuna maeneo mengi sana kwa Msimbazi kwa